Heshimu mkubwa wako na yata kuheshimu. Uheshimu mkubwa wako na yata fanya nini? Ameniheshimu hata mimi. Akiniona na nisimamia na mimi ni mdogo wake. Kwa nini? Ameniheshimu. Na mimi nikimuona na msimamia sababu ni mkubwa wangu. Heshima ni kitu kikubwa. Na kwa kanisa kuna watu ambao wanaingia kwa kanisa na roho ya kusema mimi nitaenda kwa kanisa niwe pastor au nitaenda kwa kanisa niwe bishop. Nisipokuwa bishop paka nipigane nipate hiyo kiti. Wako kweli? Wako kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi tangu niingie kwa kanisa la Holy Spirit mwaka wa 62 62 sikupigania kiti chochote, lakini wona sasa niko top. Siko top. Kwa ajili gani mimi sikupigania kiti? Sikutamani kiti, lakini nilipewa. Watu waliniona nimetoshea, wakasema wewe kali hapa. Utafanya kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ndio huyu nimefika ofisi ya headquarters. Na mimi sikupigania kiti. Na unapigania nini na hujatosha? Bwana Yesu asifiwe. Vita vile viko kanisani ni vya kutaka madaraka usiopewa. Ni ya nguvu, wewe unatakia madaraka nguvu. Kwa nini? Chochote watu wakupatie. Si ndio? Watu wakikuona mwenendo wako na kazi yako, wanakuchagua tu. Wanasema hao tufanyie kazi. Sio kazi ya kutafuta na nguvu. Bezeli atutachi maneno hiyo. Kanisa letu sio kanisa ya kusukumana na kujitakia makuu ndio uwe mkubwa. Hapana. Tena sisi hatutaki hongo. Wewe ikiwa unataka chiti na hongo kati ya Bezeli, ujue hiyo hongo tutaijua. Tutaijua kwa maombi tu. Bwana Yesu asifiwe. Wasema maneno yako yote tutatue na wewe. Kiwa umeenda kando, tutakurudisha tu kwa barabara, utakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nafikiri hii mkutano nimeuona ni mkutano ambao ni kiwango cha juu. Na wale waliendesha program waliendesha vizuri nikikaa pale. Niliona waliendesha program ya mama vizuri sana. Na wale walitoka Nairobi Echo kwa kazi ile mlifanya. Unajua kutoa huko maiti kulete hapa ni gharama kubwa sana. Na nilihuzunika kidogo kwa kusikia kuna mtu alitoroka na shilingi 1060 akapotea tu. Wajameni. Hiyo mtu alikuwa anafanya nini? Paka watu wakapata tabu kutafuta tena gari nyingine ya pili ili walete maiti hapa. Na wewe umepotea na shilingi 60. Zitakufana nini hizo? Zitakufana nini? Utatagirika kweli kwa hizo shilingi? Atatagirika. Huyo mtu tuseme alaniwe. Alaniwe. Kwa jina la Yesu alaniwe. Alaniwe. Chajifanya makosa? Elefu sitini kuchukua. Hata kama ni mtoto yangu, nitamwambia hizo pesa, tengeneza hizo pesa haraka, uende kuomba msamaha wa kusamehe urudishe. Hata kama ni mtoto yangu, si ndio? Lakini kama amekwamilia naye, mimi nasema alaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yale ilifanyika hapa tangu mwanzo, hiyo imefika kwa Mungu. Hiyo ilifika kwa nani? Kwa Mungu. Mahubiri yale yaliyohubiriwa hapa, Mungu amesikia, atatufanyia hivyo. Tena taongeza mahubiri mengine tena, tutasikia kama vile tusikia hapa. Sina mbona hiyo? Asante. Tuwe na kitu inaitwa nizamu. Kwa kanisa letu tuwe na nini? Na nizamu. Ukiona program imeenda kando kidogo,
Na vile wewe ulikuwa unafikiria lazima ujue ameteleza kidogo, lakini ingekuwa hivi wache nimwachie. Nimpatie msamaha, si ndio? Tusameheane kwa yale mabaya na mazuri. Tuendelee mbele tukiwa kitu kimoja. Umoja ni nguvu, udhaifu. Utengana ni udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bezeli, tuko kitu kimoja. Nilisikia mtu akiguzia hapa. Akasema tulifungiwa. Tusipite. Tutoroke. Na tutatoroka. Tutoroka kweli? Tutaroka kweli? Sisi bado tuko hapo na tutafunguliwa njia na Mwenyezi Mungu. Nikiwa umefanya kampeni ya kutufungia hapo, tukae kwa kijiji, na wewe unatoka boma lako ukitembea kwa mguu, unatoka na njia paka kwa barabara, ujue hiyo ni lana, wewe mwenyewe utajilaumu. Wewe mwenyewe utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani unafungia kanisa la Mungu gate? Kwani unafunga njia unaweka mpaka hawezi kupita? Kitu gani kiko kwako? Si ni wazimu hiyo? Umekuwa wazimu? Ah, wacha hiyo maneno. Fungua njia, watu wapite waende kuomba. Asante. Nairobi, watoto yetu ni wakarimu na ni wazuri. Wasipokuwa kitu kimoja, awangelete mwili hapa. Si namna hiyo? Walishikamana, wakawa kitu kimoja. Wakasema lazima hii mwili tufanye juhudi iende nyumbani. Asante sana kwa kazi yenu. Na mahali mnafanya kibarua, na waombea muende kuongezwa mshahara. Muende kuongezwa mshahara. Na yule alifanya kibarua akapata tu shilingi 200 na akapeana 100. Aende kuandikwa. Aende kuandikwa. Tuko pamoja namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu mfanye kazi mkiwa kitu kimoja Nairobi. Natamani kuja huko kumsalamia Nairobi tukiwa na askofu. Si ndio? Tunatamani, kuna siku tunaitenga tutakuja. Na tunataka tuje tu tupate kama nyinyi mko kitu kimoja. Kwa kanisa, si ndio? Asante sana. Vita vile viko Nairobi hatutaki. Mwende hivyo na mwe wazima katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Askofu, sina maneno. Lakini siwezi kunipa askofu masharti. Siwezi kumpa masharti, lakini mwenye anajua. Na nakuaga mtu ambaye si mchoyo. Simu ni? Mchoyo. Utaona akisimamisha watu hapa sijui kama elfu. Sababu ataona yule hajaongea kuja. Yule hajaongea kuja. Huyo ni mtu si mchoyo. Na nakusihi askofu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu. Karibu. Asante. Okay. Amesema kama ako kiongozi wa kanisa jingine hapa, asimame tu nione. Kutoka dini ingine, pasa yeyote, reverend, asimame kupale alipo, imuone. Sema amen. Amen. Yee, peke. Asikari kuwa pasa. Kuja hapo. Rika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yeah. Santa Archbishop, tunatoka naye huko nyumbani. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa wakati wa leo. Mimi ni mchungaji wa Shamasi. Na nashukuru Bwana, nimekuja tu kumwambia pole
tulikuwa tunajua msijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ambacho nasema, Mungu atawatia nguvu familia na Mungu atatia nguvu mzee. Ni mshirika wangu, ni shamasi wangu. Kwa hivyo nashukuru Archbishop kunipea hii nafasi. Bwana awainue na Bwana watie nguvu. Kwa majina naitwa Christine Kigame, Reverend mchungaji wa Rugonza PAG. Bwana tubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mimi vile niliwasalamia, mimi ni Pastor Paul. Robert Reverend. Bishop wa Santi. Na hey, inyi wachungaji, mkitaka kuwa bishop mheshimu mafuta. Mheshimu nini? Mafuta. Bishop. Amen. Asante sana kunipatia nafasi. Mungu akubariki, akuongeze miaka mingine kwenda hapo mbele. Hallelujah. Ubarikiwe. Mimi nasemanga hivi. Mimi nasema hivi. Ubarikiwe pole pole. Baraka zikuje pole pole. Zikikuja haraka unakataa. Kwa sababu za haraka zikubariki. Zikikuja pole pole vile mtoto anasaliwa, unaendelea kubarikiwa mpaka unakuwa kama askofu. Piki Yesu vikolegele na shangwe. Nataka niseme pole muji na watoto wote. Kani nukuja hapa, kijana wako mwingine alinikaribisha, akanipeleka mahali nitaka, hako na pikipiki. Huyo, watoto wako wote, wabarikiwe. Na jamii yako na ukoo wote, hata wale ambao walikuwa wa bibi wa kwanza, na huyo bibi, na wengine wote, ambao ni wa ukoo wote, wako wabarikiwe. Amen. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Mimi ni Peter Sava. Sina maneno mengi. Nimeshukuru kanisa ambao wametoka mbali. Wengine wametoka Nandi, wengine Kabras, wengine Kitale. Nimewaona kwa sababu tuko na umoja, na wengine Vihiga, wengine Sabatia. Nimeshukuru sana. Huyu ni pastor kutoka Kitale. Aseme jambo na atanisomea jambo. Askofu mkuu, chairman, maskofu, na wachungaji wote, Mirembe Bosi. Ufanandi wako dekirana. Baba na mama wanzigiza. Na wala Mirembe kumondi mikono. Mirembe Bosi. Ah, kumbe wama. Chani salamie huku. Bwana Yesu pewe sifa. Askofu. Jamani. Mungu akutie nguvu. Niseme hivi. Wengine wanasema kifo ni kawaida. Si kawaida. Ni kawaida kwa mwingine, lakini kikufikia si kawaida. Bwana akufariji sana. Na Bwana akutie nguvu. Hallelujah. Tunasoma mstari. Naitwa Kilaka Samuel Asava. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni Bethel. Ninang'ara kwa sababu ya Bethel. Amen. Hallelujah. Niganza zebangadika babugura busi. Bali mabasbahanda ku. Lakini bamba kundagendera ku. Ninang'ara kwa sababu ya Bethel. Bethel. Bwana ubariki sana. Tunasoma. Kisha Bwana akanena na Musa, akamwambia, nena na Haruni na wanawe, uambie hivi, ndivyo nitakavyo wabarikia wana wa Israeli. Nitawaambia, Bwana akubarikie na Bwana kukulinda. Nitarudia pale. Bwana akubarikie na kukulinda. Vora vora idavi. Nitarudia tena. Bwana akubarikie na kukulinda. Amen. Bwana akakuangazie nuru za uso wake. Amen. Na kukuhifadhi. Amen. Bwana akuinulie uso wake. Amen. Na kukupa amani. Amen. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Amen. Nami nitawabarikia. Haleluya. Yesu apewe tukufu. Tangazo pendo
Tangazo Pet. Oh, yes. Come on, Tangazo Pet, no, Simam. Yes, a pay way to go. Tangazo Pet. Oh, Tangazo. Yahowe mwami wange nakuduka hibi ya mazika renge aromu mwoyo kwenge anzimi na musila chivurungi tigira kieta hivye ye nime kogenda mkibanda ichiri chiri kusa sina chikivi kilo weninze hala imbibu uru sabo zinginganya hivyo wana mbelibu kuli mbilo wa siku vange umache maguta kange sana kange chizo hidu Amen. Hallelujah. Mungu Baba Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo. Kanisa liko hapa kuja kufariji. Tumeombea roho ya Janet aende kupumzika. Hakuna mtu alimfukuza hapa. Hakuna mtu alimfukuza Nairobi. Hakuna mtu alimfukuza kwa boma hii. Vizuri. Yeah. Tena tuende salama. Yeah. Watoto wako wabaki salama. Yeah. Mmoja wote wajawa ni wabaki salama. Yeah. Watoto wako ambao ni saa wabaki salama. Yeah. Kanisa ambalo likuwa na shiriki wabaki salama. Yeah. Majirani wako pale ulipoka ukaoleka hapa na wengine umetoka mbalimbali kwa sababu ya ukoo. Wakitoka hapa, warudi kwa amani. Biblia nasema, Mungu atakubariki, unapotoka, tena unapoingia. Mungu awajaze na imani. Mungu awajaze mifuko yenu. Mungu awajaze mashamba yenu. Mungu awajaze mifuko yenu. Chochote mtakachoguza, ipate kubarikiwa. Mungu awape amani. Mungu awape ushindi. Mungu awape uzima. Kisi ni magonjwa ishindwe. Semeni haleluya. Kisi ni magonjwa ishindwe. Kisi ni wadui ishindwe. Kisi ni ujinga ishindwe. Tuko na watoto wetu ambao wanaenda kwa mtihani. Baba tunaombea. Asitokee mmoja ambaye atakuwa mgonjwa. Wote waende kufanya mtihani kesho na wote neema yako ikae pamoja nao. Watoto wetu wapite mtihani. Tutapata madaktari. Tutapata wahubiri. Tutapata askari. Nchi yetu ipate na amani. Asante kwa yote. Asante kwa mkutano huu. Baba bariki kila miguu ambayo imefika hapa, wametoa sadaka, wamefanya vyote. Hapa wote wana ambao watasafiri mbali mbali, hasa Nairobi, pia safari hiyo ibarikiwe. Yes. Tunao wengine watu ambao watapanda vitu njiani na kumwaga damu njiani. Tunakemea huyo ibilisi ambayo anaweza kufujisha mtu atende hivyo. Katika Yesu apate kushinda. Ibilisi huyo apate kushinda. Wakitoka hapa, watoka kwa ushindi wa Yesu Kristo. Ni katika Yesu Kristo tunaomba na tuamini. Zimbabwe. Mungu anawabariki sana. Kama unajua umevaa kirasmi, usisalimiane na mtu kwanza, tunaenda kwa gwaride hapo juu. Usisalimie na mtu kwanza. Wakubeba mwili, tunaenda pale. Familia, tunaenda pale. Na familia yote. Salamu ni baadaye. Salamu ni baadaye. Kama unajua.
najua una kanzu na wewe ni mtu wa dini nyingine tafadhali kwa nyuma ya kwalide yetu msalaba kwa msalaba kama wewe umekuja kusaidia ukae nyuma kwa sababu nitakutoa yani pastors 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 muende kwa gwaride pastors wote na wahitaji pale kwa gwaride msiwale mtu akienda Wacheni kilele. Heza amehamini kwanza. Heza umesha. Nani? Nenga na chini somo. Nani kwanza? Ambia.
Songa.
Oh, man.
Kurabikwa,
Abado me mihe mama mutulya muziango makumalika zenyu. Mpokera. Mondo wakabiri yatura muiguru abere umuiguru. Kuri kunyikwa bugura ligondo lya uyu wa maroba ni ndyo kunyi kurabugura ligondo lya uyu umuiguru. Kandi ki kwibira ha banasae kubugura Helen zimbere wabo. Janet, I told her, Kumaroba, you don't have tomorrow. Which you could watch, what could you go to? I'm going to call her on the side. Gracias, yes, of Pisto, Mana Wana Sai, Koyati Janet, Makono Gogo, Ana Varechi Makimara, Matiga Makono Gogo, Nasau Rinda Babisa, and Ovarindi, Wawahele, Midwazi, Atigabe Kuibe. Mugize guno nyasaye ugudire gwose uguhambanye urete mu mirembe bisara rya barunge lakore miyinzi yane tuzine mirembe nibugana riro tigane mirembe ango watirane mirembe moyanzi mu Yesu Kristo mwana wa nyasaye amen. Wanaume mmoja tusaidie wa mama weka mchanga hapo wanaume tunduko wanaume msaidie wa mama hao mama wametusaidia hivi. Use, we just idea of mama. Use, we just idea of mama. Bakura, Yabi Kasazan. I go to Kona Kera. Use, Yana said, you use and go, I'm going to use Amba. Amba, Amba, there are no mama. Look at it.
Ningependa uambie watu ambao wamekufuata kupitia mtandao warushie tu shukrani kwa sababu kuna watu wengi sana wamekufuata kupitia mtandao. So one to your own bishop. Ninashukuru wakati huu siku hii ya leo tarehe kiwa tarehe 21 wakati ambapo ilikuwa siku ya mwisho ya Janet ya kumsindikisha aenda kaishi na malaika na Mwenyezi Mungu Baba wake. Kitu kingine narudishia shukrani marafiki zangu wote, kanisa, marafiki, majirani, haswa wakaaji wa Ziwani ambao narudishia eko, ambao walisimama na mimi kwa dhati na umoja na nguvu kwa maombi yao na contribution ya ile pesa walitoa. Walinifanikisha ambapo hii siku ya leo imefanana namna hii na imeweza kukua namna hii na tumefaulu. Kama sio nyinyi, singeweza kufaulu. Pamoja na Mwenyezi Mungu naomba ambariki. Kitu kingine na kishia Dorcas ambaye wako Dorcas ambaye yuko Amerika, Rosalie Kamoja, Ruth Kageha pamoja na wengine na mandugu zangu wakina Richard Umiro ambao pia nao walijitolea wakini communicate huko Amerika na marafiki zao na waombea baraka iwamiminie, kwa maana pia nao walioma na kutoa pia hela kufanikisha hii siku kwa Mungu. Huyu kurudisha Mwenyezi Mungu shukrani ya kwamba aendelee kunilinda na aendelee kunifunika na damu ya Yesu Kristo pamoja na marafiki zangu wote waweze kubarikiwa, haswa mkutano wa Bethel Holy Spirit, pia kuacha kazi zao pamoja na mission yetu ambao waliungana na Nairobi Diocese wakifanikisha tena hii siku ambao tumesindikisha Janet Imadi endele aenda akapumzike vizuri. Mungu awalinde, Mungu awaongoze, Mungu wa amani aweze kuongoza. Ingawa tumepitia changamoto,
ambapo pia wakati tulilagaiwa pamoja na wenye gari, ambapo tuliweza kupoteza fedha, lakini bado mlisimama na mimi na pesa hii iliendelea kufanya kazi. Mimi sina mengi la kusema, bali namuombea baraka Mungu ataweza kumuongoza, na Mungu atamlipia, na Mungu abariki watoto wenu na nyumba zenu. Aswa Ziwani, naomba tushikamane namna ile tumeshikamana, tutaendelea na tutapiga hatua. Nisaidie wanyonge, wale ambao hawajiwezi, na wale ambao wanajiweza wajaribu pia kushikilia hapa na pale, ili tukue level moja na tuweze kusaidiana kama Ziwani, Ziwani residents. Tena kitu la mwisho lile naweza tena sema, sitasahau marafiki zangu za wa Upitos. Upitos World. Kweli nilikuwa nikiona ni mchezo, lakini nimeona kweli mna uwezo na mna nguvu ya kufika mahali fulani. Mimi nitakuwa life member wa Upitos World, na nitakuwa nikishika kazi yote ile ambayo itakuwa ikifanyika. Nimeshukuru kijana ambaye anaitwa Roni, kijana ambaye anaitwa Mheshimiwa Robert Ochola, pamoja na kina mzee na wengine wote. Mimi tena sita wacha kupongeza tena wapiga picha ambaye ni Joseph Wanguka pamoja na mwenzake ambao walinifuata na kuja kufanya video coverage. Mungu awabariki kabisa. Eko kwa kanisa letu la Bethel Spirit ambao linaongozwa na Askofu Peter Asama pamoja na chairman Tadayo Ishuga. Sijui nitasema namna gani. Nawapatia eko kanisa letu la Bethel. Nimeona maajabu ambao mabishop wetu wote wameungana kwa kazi ya Janet Imali, ambao wamekuja wote. Nasema barikiwe kabisa, na tuendelee kushikamana namna hiyo, isipokuwa kwa Janet Imali, bali ipokuwe kwa wenzetu wote, hata pamoja na kwa marafiki. Tujaribu kuwainua na tujaribu kuwapatia send off ambayo iko mzuri, vile hii send off ya Janet Imali imefanyika wakati huu wa leo. Sina mengi la kusema, bali ni Mungu ambariki, na watu wa Nairobi wakati mnaelekea Nairobi tena, Mungu aweze kumuongoza, Mungu aweze kumtangulia, mfike salama salimini, na mbarikiwe nyote.
Thank you.
watu.